mengi zaidi. Elizabeth, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tueleze kwa kina zaidi, ni matakwa yapi ambayo wanashinikiza ama wanahisi kwamba Waziri Susan Nakhumicha bado hajatosha mboga kulingana na wao. Naam, Kirobi, na kupata kwa njia iliyo safi kabisa na kukujia mubashara kutoka afisi kuu za Wizara ya Afya, mukipenda Afya House, hapa jijini Nairobi. Na kama mpiga picha wangu anaweza kuonyesha tu, taswira ni kama hii. Bado madaktari hao wanagenzi hawajafika hapa wengi. Wenye wamefika ni wale tu kidogo naona pale pembeni, na wameniarifu kuwa wanangoja wenzao ambao bado wako katika hospitali ya Kenyatta, wanafika hapa mwendo wa saa 6 hivi. Na pia nieleze mtazamaji wetu kwamba katibu mkuu wa wizara, kundradhi, wa muungano wa madaktari nchini KMPDU, daktari Davji Atela, pia atakuwa anaandaa mkutano pamoja na wawakilishi wengine wa madaktari wanagenzi, na watakuwa pamoja naye waziri wa afya Susan Nakhumicha katika jengo hili tu la Wizara ya Afya, mukipenda Afya House. Na pia katika upande wangu wa kulia tunaona tayari kuna maafisa wa polisi ambao wameweza kupiga kambi hapa ili kuweza tu kuimarisha usalama. Kumbuka pia kuwa wale vijana wa kizazi cha Gen Z walisema kuwa watafika hapa hii leo kuwaunga madaktari hao wanagenzi, ambao kwa kitu ambacho kinawafanya wafike hapa hii leo ni kile wanataka kuidhinishwa katika hospitali mbali ili waweze kupata ile kibali cha kuweza kufanya kazi ama ukipenda license. Kwa hivyo wanasema kwamba siku 90 ambazo wizara hiyo ilikuwa imewaagiza watapata barua hizo ziliweza kukamilika tarehe 8 mwezi huu wa Julai, na bado hawajapata barua hizo. Hivyo basi wamesema kwamba watapiga kambi hapa hadi waweze kupata barua hizo. Hapo jana pia walilala hapa mpaka mwendo wa saa 2 hivi usiku. Tuliozungumza nao wametuarifu kwamba walikaa hapa mpaka mwendo wa saa 2, wakaenda nyumbani kwa sababu walikuwa wamechoka. Lakini leo wamesema hawatoki hapa kama hawajaweza kupata barua hizo za kuidhinisha katika hospitali mbali za umma humu nchini. Niweze kukumbusha mtazamaji wetu pia kwamba madaktari wao hawa wanagenzi pia walikuwa wameweza kuandaa mgomo wa takriban siku 56 ambao ilikamilika hapo mnamo mwezi wa Mei mwaka huu, ambapo walitaka Wizara ya Afya tena iweze kuwapatia vibali hivyo, lakini hilo halikuafikiwa. Na hivyo basi muungano wa madaktari KMPDU uliweza kutia sahihi ule mkataba wa kurejea kazini ama ukipenda return to work formula, lakini wanasema bado matakwa yao hayajangaziwa vilivyo. Hivyo basi wataandaa mkutano, maandamano hayo hapa, watapiga kambi hapa mpaka wahakikishe kuwa waziri Nakhumicha ameweza kutoka nje na kuongelesha. Lakini kile ambacho tutakuwa tunalengea jicho zaidi ni mkutano huu ambao unaendelea katika jumba hili la Afya House, na tunatumai kuwa muungano wa KMPDU utaweza kutoa taarifa watakapotoka katika mkutano huo, ili tuweze kujua tu hatima ya wanagenzi hawa ni gani. Kwako Kirobi. Asante sana Elizabeth Atieno, moja kwa moja kutoka majengo ya Wizara ya Afya, kwa kutupasha kwa kina zaidi kuhusiana na baadhi tu ya matakwa ambayo wanahisi Waziri Susan Nakhumicha amefeli kuweza kutekeleza. Kumbuka mgomo huo umekuwa ukifanyika, na mgomo huo wanagenzi hao madaktari wamekesha katika majengo hayo kuanzia jana usiku. Na ambapo walikuwa pamoja na magodoro tu wakiashiria kwamba wao hawajatosheka na jinsi ambavyo Waziri Susan Nakhumicha anavyotekeleza wajibu wake. Kwa sasa wacha tuvuke hadi michezoni.